juzi nilienda kwa nyumba, nilipata sukuma. Kama nimesa gonga chupa moja ya pombe hivi. Sasa nikienda huko nimepata mboga. Uwezi kula mboga kama umelewa. Pombe naenda na nyama na vitu supu, na kitu kama supu ama samaki samaki hivi. Hata mimi pia sipendi mboga. Mimi pia sikuli mboga wiki moja. Mimi nakula mboga tu once, keshoe ni samaki peke yake. Mboga inakuwa kando. Ama hiyo mboga inanuliwa kuku. Kuku wakule mboga. Ae bwana, saa zingine unakuta mboga iendi na ugali. Labda hata kama inaweza kuwa na kasupu ya kanyama, lakini mboga kavu hata wewe mwenyewe kwa nyumba utafurahia. Inafaa inakuwa na kitu kingine kama mayai kidogo, labda sarazani ya mboga ya sukuma. Aingiani. Je, mambo yakiwa magumu watafanya nini? Naenda kwa hoteli. Naenda kwa hoteli kukula samaki. Na watoto. Sasa watoto wakula mboga.